katika mkono wake maana. Tuliona tuliona moja kwa moja ule ujenzi wa hekalu na jinsi Bwana alivyokuwa pamoja na Suleimani baada ya Suleimani kufanya maombi kwa ajili ya kuweka wakfu hekalu na jinsi hekalu ilivyopambwa. Sasa hebu tuende sura ya 8. Nilikuambia kuwa kuanzia sura ya kwanza kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili mpaka sura ya 9 inaongelea Suleimani na ujenzi wa hekalu. Tofauti kati ya kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili na Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza iligusa maisha yote ya Suleimani. Mabaya aliyetenda, mazuri aliyetenda, mafanikio yake, ukuu wake na anguko lake. Lakini Mambo ya Nyakati wa pili wala haijagusa mambo yanayohusu maisha ya Suleimani, yanayohusu mabaya, bali imegusa maisha ya Suleimani na agano iliyoimarishwa pamoja na utajiri aliyepata, lakini kama udhibitisho wa Mungu Baba kuhitimisha nini ile ahadi yake aliyemwahidi Suleimani kwenye ndoto ya kuwa, maana umeomba hekima, hukuomba maisha marefu wala ukuu, wala haukuomba utajiri. Mungu akamwambia atampa utajiri mpaka hakuna mtu ambaye angewahi kuwa na utajiri ama angekuwa na utajiri kama ya Suleimani baadaye. Na ni kweli ilikuwa hivyo. So Mambo ya Nyakati wa pili imeandikwa ukuu wa Suleimani kama nini? Kama hitimisho ya ahadi ya Bwana katika ndoto ya Suleimani. Ina maana imeandikwa habari za Suleimani kwa uchache, lakini sehemu kubwa ni katika ujenzi wa hekalu. Lakini lengo la mwandishi lilikuwa ni nini? Waliyetoka utumwani, tayari wakati wa Israeli walipokuwa wanapelekwa utumwani Babeli, hekalu ilibomolewa, ilichomwa kwa moto, vyombo vyake vya dhahabu na vyombo vingine vitakatifu vilibebwa vikapelekwa kule utumwani Babeli, na mji wa Yerusalemu majengo yaliteketezwa kwa moto, ukuta ilibomolewa. Ina maana mji ulibakia kuwa ni magofu. Katika miaka 70 hakuna mtu aliyekaa Yerusalemu. Hebu pata picha ya kwa Yerusalemu sawa sana sasa hivi tuseme Dar es Salaam, ya kuwa watu waondoka zikae kwenye mji miaka 70. Ina maana ilikuwa ni sasa imekuwa kama pori sasa. Lakini kumbuka ya kuwa ndio ule mji uliokuwa kitovu cha ibada ya Mungu pale pale Yerusalemu. Maana sasa, lakini pata picha ya kuwa sasa wanaerudi ni watu waliozaliwa utumwani. Walipokuwa narudi, Ezra hakutaka watu hawa wajiingize kwenye mambo mabaya yaliyokuwepo. Ndio maana lengo lake moja kwa moja ikawa ni watu hao wajue hatua alizochukua Suleimani kwa ujenzi wa hekalu. Maana walichotakiwa kufanya haraka ilikuwa ni kwanza kujenga hekalu, hekalu iliyobomolewa ambao ni jengo la Mungu, lakini pia ilitakiwa tena waijenge upya Yerusalemu. Sasa watakatifu wa Bwana, umeona tofauti ya kuwa hapa msisitizo katika sura ya kwanza mpaka 9 imewekwa kwenye Suleimani na ujenzi wa hekalu. Lakini hebu tuone sura ya 8. Sura ya 8 ni ujenzi wa Suleimani. Ujenzi wa Suleimani ina maana hii inahusu majengo mengine ama miji mingine aliyejenga Suleimani. Hii kwenye Wafalme wa kwanza inapatikana kwenye sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 18. Ni kama tulivyoona ama kama unapoweza kuona kwenye kitabu kile cha Mambo Wafalme wa kwanza. So dondo ya kwanza, dondo ya kwanza katika hiyo sura ya 8 ni mambo mengine aliyoyafanya Suleimani. Mambo mengine aliyofanya Suleimani, hii ni mstari wa kwanza mpaka 11. Mambo mengine aliyofanya Suleimani, hiyo ni mstari wa kwanza mpaka 11. Na dondo ya pili, ni uaminifu wa Suleimani katika kumwabudu Mungu. Umeona huyu anaongea uaminifu wa Suleimani kumwabudu Mungu. Lakini kumbuka Suleimani hakuabudu Mungu muda mrefu. Alikuja kuingia kwenye kuoa wake wengi na hatimaye wakamgeuza moyo. Akajikuta sasa anamwabudu nani? Alimwabudu Astorethi, mungu mke wa Sidoni. Alimwabudu mungu Kemosh aliyekuwa ni mungu wa Wamogo. Aliabudu pia mungu nani? Miungu mingine ambao walikuwa ni Waamoni, maana wake zake. Pata picha kwa
mama yake Rehoboam alikuwa ni binti wa kutoka Amoni. Nitakuonyesha muda sio mrefu. Sasa dondoo ya pili, uaminifu wa Suleimani katika kumwabudu Bwana. Hii ni mstari wa 12 mpaka 16. Na dondoo ya tatu ni ukuu na utajiri wa Suleimani. Umeona, tuliona kwenye ile sura ya kwanza ya kuwa mwandishi aliandika mwishoni kwenye ile sura ya kwanza ukuu na utajiri wa Suleimani. Lakini anairudia tena. Hii ilikuwa ni njia ya kuonyesha wale kizazi kipya kuwa Mungu alibariki mtu aliyekaa kwenye mapenzi yake. Ndio maana umeona dondoo ya pili ni uaminifu wa Suleimani katika kumwabudu Bwana. Lakini dondoo ya tatu ni ukuu na utajiri wa Suleimani. Umeona, aha, uaminifu wa Suma katika neno la Mungu imetosha moja kwa moja kwa Bwana kumbariki akawa mkuu. Uaminifu wa mama Bwatwa katika kumtii Bwana na kutembea katika mapenzi yake imetosha Bwana kumbariki akawa mkuu na kuwa na utajiri. Ndio maana tuunganisheje hiyo na agano jipya? Yesu anasemaje juu ya ukuu na mali? Jambo la kwanza, ile sura 12 Mathayo, Yesu anasema ya kuwa hakika yake wao hawamwamini yeye, lakini yule malkia wa Sheba aliyetoka mbali kwenda kutazama ukuu wa Suleimani, yeye atawahukumu, maana alienda kuona hekima ya Suleimani na ukuu wa Suleimani. Lakini anawaambia yuko hapa mkuu kuliko Suleimani. Umeona sasa? Ina maana aha, Yesu alikuwa mkuu kuliko Suleimani. Kama ni mkuu kuliko Suleimani, Yesu anakaa ndani yangu. Basi kama anakaa ndani yangu, sio mimi naishi bali ni Kristo. Kama ni Kristo, basi mimi kumbe ni mkuu kuliko Suleimani. Niona anayesema yeye ni mkuu kuliko Suleimani akipunga akisema haleluya. Haleluya. Unasema haleluya kwa sababu una mashaka, lakini nasema hivi. Mimi ni mkuu kuliko Suleimani. Wewe ni mkuu kuliko Suleimani. Biblia hii, ukuu wa Mungu, hekima ya kimungu ni kujua neno lake. Unayo mamlaka ya kuweza kuongea kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Naweza nikaongea mimi kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hii inaonyesha kuwa mpaka hekima Suleimani ipo ndani yangu, maana hekima Suleimani aliandika vitabu 1000 na aliandika methali. Hata methali hapa naweza niakwambia habari za methali hapa ambaye aliandika Suleimani. So sio tu haya, Zaburi tunaimeza, Wafalme wa Kwanza tunaimeza, Wapili tunaimeza, mpaka vitabu 66. Nini? Yesu akiwa ndani yako, bila shaka Yesu alikuwa ni mtu wa neno. Yesu alikuwa ni neno. Ndio maana neno la Mungu linapokaa ndani yako, wewe ni mkuu kuliko Suleimani. Lakini kama Suleimani alibarikiwa kwa sababu ya uaminifu wake katika kumwabudu Bwana, je, uaminifu wetu wanaagizo kuu katika kumwabudu Bwana tunabarikiwa tubarikiwi? Unabarikiwa barikiwi? Unabarikiwa. Lakini kwa uaminifu afanya nini? Aha, Suleimani ulibarikiwa na ukuu wako ni kwa sababu ya uaminifu wako kwa kumwabudu Bwana. Je, Mungu anambariki nani sasa hivi? Mtu mwaminifu katika kumwabudu. Mtu mwaminifu katika kujifunza neno lake na katika neno la Bwana akiishi maisha inayempendeza Mungu. Sema nitaishi maisha. Nitaishi maisha. Inayempendeza Mungu. Inayempendeza Mungu. Nami nitakuwa mkuu. Nami nitakuwa mkuu. Na utajiri. Na utajiri. Utakuwa sehemu ya maisha yangu. Kwa sehemu ya maisha. Lakini ukuu. Lakini ukuu. Na utajiri. Na utajiri. Pamoja na mimi. Pamoja na mimi. Tutamtukuza Bwana. Tutamtukuza Bwana. Mpigie Bwana makofi makubwa kama wewe na utajiri. Tutamtukuza Bwana. Kuonyesha matatizo aliyokuwa kwenye utawala wa agano la kale, ni pale tu walipobarikiwa, hapo ndipo walipomwacha Mungu. Nitakuonyesha yaliyemtokea Suleimani, yalikuja kumtokea mwanae ambao ni Rehoboam. Rehoboam alifanikiwa ndani ya miaka 3 kwa sababu makuhani na Walawi wote walitoka kule katika taifa la kaskazini. Maana kilichotokea ni nini? Maana kule taifa la kaskazini, Yeroboam alikuwa amewatosa, amechagua watu wa kutoka kwenye makabila mengine wawe ni makuhani, akawasahau kabila la Lawi. Wale Walawi na makuhani wakaondoka, wakaenda kujiunga na Yerusalemu, wakajiunga na mfalme wa kusini ambao ni Rehoboam. Hatimaye
katika miaka mitatu Rehoboam alitembea katika mapenzi ya Bwana, maana aliwasikiliza wale makwani na Walawi, akafanikiwa miji yote, akazungushia boma, akawa na kila kitu. Mwaka wa 4 kaota mapembe kweli kweli, kamwacha Bwana. Bwana akasema hivi, akamtuma Shemaya nabii, akasema mwambie kwa maana mmeniacha na mimi nimewaacha, lakini nimewatia kwenye mkono wa nani? Shishaki mfalme wa Misri. Shishaki akaja akateka miji 150 katika Yuda, hatimaye akaenda kumalizia na Yerusalemu. Rehoboam Bwana ni mwenye haki, anayo kila sababu ya kututenda hayo. Walivyosema vile, Mungu akatuma Shemaya tena kuwaambia kuwa pamoja na hayo sitamruhusu Shishaki aiangamize Yerusalemu, lakini Shishaki akapora vitu vya dhahabu vyote. Mungu akamwambia, waambie kwa sababu nataka waoje utawala wa kwangu na utawala wa wanadamu. Ni bora uangukie kwenye utawala wa Mungu. Utawala wa mwanadamu ina uonevu tu. Utawala wa mwanadamu, mwanadamu anaweza kuwa na upendeleo. Mungu anapendelea wote. Lakini pata picha ya kuwa pamoja na Mungu huu kuwarejeshia Wayuda hatima yao kwa sababu walitubu. Lakini mwishoni Rehoboam alimalizia vibaya, kwa sababu Rehoboam alikuwa ni mtoto wa mwanamke aliyetoka kwa Waamoni. Tupigie Bwana makofi makubwa. Sasa hebu tuende sasa. Itakufuata baada ya wewe kuwa katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni katika neno. Ndio maana kila siku tutajifunza neno la Mungu. Kila siku tutakula chakula cha kimwili, na kila siku pia tutakula chakula cha kiroho. Hebu twende sasa tuone kwa ufupi, lakini lengo langu ni niruke maana tulishaisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 12 mpaka 20. Soma kwa jina la Yesu. Ikawa miaka 20 ilipopita, ambayo katika hiyo Sulemani alijenga nyumba ya Bwana na nyumba yake mwenyewe. Ndipo Sulemani akajenga miji ile Hiramu aliyompa Sulemani akawalika. Miji gani Sulemani? Hiramu alimpa Sulemani. Hiyo ni ile miji ambayo Sulemani alimpa Hiramu mara ya kwanza, tulizoona kwenye kitabu gani? Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 5. Mji kama Galilaya ilikuwa ni mji uliyekuwa ni mji uliyekauka. So
maana kabul. Mimi nadhani ipo kwenye kitabu chako. Nilifundisha kitabu cha Wafalme wa Kwanza, niliandika mpaka pamphlet. It is there. Unaweza kupitia ukasoma kwa wakati wako. Amina. Lakini maona sasa, hiyo ndio miji ambayo yule bwana alivyokataa, na maana Suleimani alikuja kumlipa kwa njia nyingine, lakini Suleimani sasa akajenga mpaka hiyo miji. Alijenga miji yote. Hebu pata picha. Suleimani akuwa na vita. Vita iliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo sana. Alikuwa na amani na alikuwa amekuta baba yake ameshateka mataifa yote, alikuwa na yanafanya kazi ni watumwa kwa ajili ya Israeli. So Suleimani alipata nafasi ya kujenga sana. Unao nafasi ya kujua neno la Mungu sana. Unao nafasi ya kujua injili sana. Unao nafasi ya kujua Biblia yote. Unao nafasi ya kusimama katika neno la Mungu la kweli. Maana unaye mtu anayekufundisha, unaye mtu anayeweza kukuongoza. Zina aliyoijenga katika Hamathi. Empata picha, alikuwa na miji ambayo ameweka kama sehemu ya hazina. Alikuwa na miji aliyeweka silaha zake. Alikuwa na utajiri mkubwa sana. Mungu apanue mipaka yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe hazina mpaka kwenye miji mingine kwa jina la Yesu. Mungu apanue hatua zako kwenye kazi, kwenye biashara na kwenye huduma kwa jina la Yesu. Mungu alimfanikisha Suleimani, maana Suleimani alikaa katika neno la Mungu, alikaa katika mapenzi ya Mungu mara ya kwanza. Nawe ukae katika mapenzi ya Mungu na Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu. Amen. Tena akaujenga Bethhoroni wa juu na Bethhoroni wa chini, miji yenye boma, yenye kuta na malango na makomeo, na baalathi, na miji yote ya hazina Suleimani aliyokuwa nayo, na miji yote ya magari yake. Hebu pata picha, alikuwa mpaka na miji ya magari yake. Watakatifu wa Bwana, kwa sasa hivi ni vigumu sana kukuta miji uliyezungushiwa ukuta. Usidhani kwa ile miji ilikuwa ni midogo. Ni sawa sana sasa hivi mji huu wa Dar es Salaam inazungushiwa ukuta. Yaani ukuta alafu inakuwa na milango yake na makomeo. Ndipo ilivyokuwa katika kipindi cha Suleimani. Yaani gharama tu ya kujenga ukuta. Lakini ilifanywa hivyo kwa ajili ya ulinzi. Lakini kwa sasa hivi atuendi kimwili, ndio maana Bwana ndio mlinzi wako. Bwana akulinde wewe na imaya yako kwa jina la Yesu. Amen. Asitokee mtu apange mpango akuja kukuvamia usiku, ama kwenye biashara, ama sehemu yoyote. Roho zote za uvamizi ya uwezi na vibaka ninafunga kwa jina la Yesu. Amen. Atakaye toka kuja kwako, akifika kwako aone nyumba yako kama bahari kwa jina la Yesu. Amen. Asione kama nyumba, aone bahari kwa jina la Yesu. Amen. Kuanzia leo nafunga roho ya kuzama poza, nafunga roho za kurudisha watu chini. Mtu yeyote anayekwenda kinyume naye ajikute amebarikiwa, amekusahau wewe, na upige hatua kwa jina la Yesu. Amen. Twende. Na miji ya panda farasi wake na ya anasa yote aliyopenda Suleimani kujenga humu Yerusalemu na katika Lebanoni na katika nchi yote ya mamlaka yake. Sasa hii mafanikio ya Suleimani ilikuwa ni picha na taswira ya nini? Wacha nikwambie. Nilisema hivi. Nilisema ya kuwa agano la kale ilikuwa ni maandalizi ya agano jipya. Agano la kale ilikuwa ni ramani ya agano jipya. Hata mwanadamu, hata mji, hata maisha ya kumwabudu Mungu, yote yalikuwa ni ramani ama taswira ama picha ya mambo yaliyokuja kutokea, ama yaliyopo, ama yatakayotokea. Ndio maana Suleimani alikuwa ni nani? Suleimani alikuwa ni mtoto wa Daudi wa kimwili. Lakini
tatu, malaika Gabrieli anapomwendea bikira moja kule katika eneo la Nazareti, ni bikira Maria, anamwambia kuwa utapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu, naye Mungu atampa ufalme wa baba yake Daudi, nao ufalme wake utakuwa kufanya nini? Wa kudumu ama wa milele hasa. Aha, kumbe Suleimani na utajiri wake na ukuu wake na mafanikio yake alikuwa ni picha na kivuli cha Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ni yote katika yote. Ndio maana atakapokuja kwenye utawala ule wa miaka 1000 ya millennium, ina maana Yesu atatawala pale katika Yerusalemu, pale pale aliponawiria Suleimani. Yesu Kristo naye atakaa pale. Suleimani alikuwa na wake zake wengi pale. Kristo atakuwa na waumini wengi sana. Naye Kristo atakuwa pale yeye akiwa ameanzisha utawala wake katika nguvu. Ataianza katika nguvu ikiwakilisha nguzo zile mbili zilizosimama kwenye lango ama kiingilio cha hekalu. Na hizo nguzo zilikuwa zinaitwaje? Nguzo zilikuwa zinaitwaje? Boazi. Sawa. Boazi ilikuwa ya wapi? Na kushoto akulia ilikuwa naitwaje? Umesahau? Ilikuwa inaitwaje? Ya kulia. Yakini maana yake kuanzisha mabaya. Boazi maana yake, muone sasa. Na huu Kristo atatawala pale katika mji wa Yerusalemu, lakini katika utajiri, katika fahari. Maana jinsi watu walipokwenda kwa Suleimani kupeleka mali, ndivyo watakavyokwenda kwake Kristo. Kristo ndio utimilifu wa Suleimani. Ndio maana Kristo akiwa ndani yako unakuwa na kila kitu. Pokea kila kitu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea ukuu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Amen. Kio kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kupanuliwa tuwa zako kwa jina la Yesu. Amen. Twende, lakini sasa usije ukawa kama Suleimani mwishoni. Mafanikio hatimaye ikamletea Suleimani mabaya. So Suleimani alikuwa ni picha Yesu Kristo, lakini katika utawala wa millennium. Ukisoma moja kwa moja kabisa ya kuwa bila shaka atamjengea mke wake wa kutoka Misri, binti Farao nini, nyumba katika mji wa Yerusalemu, maana mji huo ulikuwa ni takatifu, maana sanduku la Bwana ulikuwepo wapi? Ilikuwepo katika mji wa Yerusalemu. Hatimaye Suleimani alimjengea mke wake wa kutoka Misri wapi? Nje. Lakini nikuulize, ule mjumba wa mwitu wa nini ile? Lebanoni. Kwani wale wakeze hawakuishi mle? Wakeze wengine waliotoka kule nje hawakuishi kule? Suleimani alikuwa nadhani hakuwa ni mjanja. Hakuwa mjanja. Mungu akakataza Waisraeli wasiolewe, wasiwaoe wa Misri tu, bali wa mataifa wote. Waisraeli walitakiwa kuoa na mataifa mengine, maana ilikuwa inatunzwa mbegu ili aje atokee mbegu njema ambayo ni Kristo Yesu. Lakini umeona, pamoja na kumjengea yule mke wake kutoka kule Misri nyumba nje Yerusalemu, Suleimani bado aliendelea kuoa. Umejua kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa Suleimani alikuwa mtu, alikuwa pepo. Alikuwa mtu, alikuwa pepo. Eti mabinti za kifalme 700. 700. Alafu hawa ambao sio wa kifalme 300. Nasema hivi, Mungu aiondoe pepo la uzinzi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu aondoe pepo la tamaa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu nikuulize, huyo mtu alikuwa pepo sijui? Wewe mwanamke 700. Nasema kwa takatifu wa Bwana,
alikuwa na kila sababu ya kupotea. Na ni kweli alipotea. Alipotea mwanzoni pamoja na mwishoni. Alikumbuka mwishoni akafa katika Bwana, lakini aliweka acha balaa. Umejua unaweza kumlaumu, tunaenda kumuona habari za Rehoboam. Rehoboam akutenda mabaya, alirithi mabaya. Alirithi mabaya. Na mabaya haya, pamoja na hivyo, Rehoboam akuwahi kuoa wake, alioa akuwa kama baba yake. Ingawa alikuwa nao wake kamili 17 na masuria kama 30, lakini bado hakufikia baba yake. Lakini watoto wa Sulemani wote hawajaandikwa. Lakini watoto wa Rehoboam wameandikwa. Watoto wa kiume alikuwa nao 20 na ngapi? 27, watoto wa kike 60. So kama huyu aliyekuwa na wanawake hawajafika 100 walikuwa hivyo. Maana Sulemani alikuwa na watoto wa kumwaga, si ndio? Walikuwa na watoto wa kumwaga, wengine ndio majina yao hawezi kujua. Nasema hivi. Aliyewafanya mume na mke, alimuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mume. Ndio maana alisema mume atawacha wazazi wake, naye ataungana na mke wake, na wangapi hao? Watano hao? Wawili. Watatu hao? Wawili. Wanne hao? Wawili hao watakuwa mwili ngapi? Ndio maana nakwambia hivi. Asikudanganye mtu hata wewe mwanaume. Pamoja na Suleimani kuwa na wake wengi, alikuwa na mwanamke aliyekuwa anampenda kuliko wote. Uwezi ukampenda wote, utakuwa na mmoja utakayempenda. Ndio maana hata mwanaye ambaye ni Rehoboam alitokea kumpenda Maaka aliyekuwa ni mwanamke aliyemwoa baadaye, na hata mtoto wa Maaka aliyeitwa Bia ndiye alikuja kumfanya mdogo, tena mdogo, alimfanya kuwa ni mfalme, lakini kwa sababu alimpenda. Lakini hiyo nitakuonyesha ya kuwa kwenye Kumbukumbu 21:15 Torati ilikuwa inasema hivi. Imetokea umeoa mke akuzalia mzaliwa wako wa kwanza, alafu kama mwanamke mwingine ukampenda, alafu akazaa mtoto, eti huyu mtoto wa mke mdogo umempenda, Torati litakiwa ya kuwa yule ambayo mpendi, ambayo ndio mzaliwa wa kwanza, umpe haki yake. Ina maana Suleimani alileta mabaya mpaka Rehoboam akaanza kwenda kinyume na Torati. Lakini kumbuka yako, unapokwenda kinyume na Torati, Torati inakukata. Unapokwenda kinyume na neno la Mungu, neno la Mungu linakuhukumu. Sema baba nisamehe. Baba nisamehe. Kila dhambi niliyetenda kwenda kinyume na neno lako. Neno lako. Unisamehe maovu yangu na mabaya yote. Maana imeandikwa. Nanyi mtafahamu kweli. Nanyi mtafahamu. Na huo kweli itawaweka huru kuanzia leo. Unisaidie baba. Niishi maisha matakatifu. Yanayokupendeza wewe. Maana katika maisha matakatifu ulimbariki Sulaimani. Katika maisha matakatifu unibariki mimi na kazi yangu na familia yangu na ukoo wangu na taifa langu kwa jina la Yesu. Mungu akubariki wewe na ukoo wako na familia yako na kazi yako na biashara yako na uhai wako katika jina la Yesu. Amen. Atakubariki tu kama utakaa kwenye neno lake. Sura ya 9. Mwisho wa utawala wa Suleimani. Toba. Mwisho wa utawala wa nani? Wa Suleimani. Ehe, dondo ya kwanza. Malkia wa Sheba ametembelea Suleimani. Hii unapata kwenye pia Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 13. Unapata kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 13. Na hii dondo inaanzia mstari wa kwanza mpaka 12. Hiyo ni sura ya 9 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili. Dondo ya pili. Mali, hekima na ukuu wa Suleimani. Mali, hekima na ukuu. Umeona sasa? Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili imeongelea sana ukuu, hekima na mali za Suleimani. Lakini kama nini? Kama njia kutangaza ukuu wa Mungu, jinsi alivyombariki Suleimani kwa sababu ya mema aliyetenda. Mabaya aliyetenda hayaandikwi hapa. Ndio maana ni kuchekeshe. Unaposoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, unaposoma habari za Wafalme wa Kwanza, habari za Suleimani inaanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 11, lakini kwa ndani sana imeandikwa. Lakini unaposoma kwenye sura hii ya kwanza mpaka 9 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, unakuta kwa imeongelea Suleimani na ujenzi wa hekalu. Ujenzi wa hekalu imechukua sehemu kubwa. Ndio maana kuanzia sura
ya pili mpaka sura ya saba imeongelea habari za ujenzi hekalu. Ina maana sura ya kwanza, sura ya nane imeongelea kidogo ujenzi ya maeneo mengine, na sura ya tisa imeongelea nini? Mwisho wa utawala Sulaimani. Ina maana Malkia wa Sheba alikwenda katika mwisho, ikiwa ni mwishoni mwa utawala wa nani? Wa Sulaimani. So kinachofanyika, lazima ujue kabisa madhumuni na malengo ya nani? Ya mwandishi, ili uelewe jinsi utakavyoelewa Biblia. Usipoelewa malengo ya mwandishi wa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, na mwandishi wa kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, huwezi ukajua kabisa maana ya vitabu hivyo viwili. Ndio maana nasema hivi, kama utashindwa, hakika yake watakucheka watu. Kwa sababu gani? Umepitia kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, na unayo kabisa kitabu cha tafsiri ya kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili. Utakuwa na kitabu cha tafsiri ya Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, na hii ndio mwanzo ya wewe kujua Biblia yote. Siku moja utaongea Biblia mahali, watu watasema, hebu twende tumsikie yule mtu wa injili anavyoongea neno la Mungu. Injili inaanzia kwenye Agano la Kale, maana Agano la Kale ni injili iliyofunikwa. Agano la Kale ni injili ambayo haijafikia wakati wake kutumika. Agano la Kale ni mwanzo wa injili. Je, Agano Jipya ni injili? Injili ni nini? Utimilifu wa Agano la Kale. Ni Agano la Kale limefunuliwa? Ni Agano la Kale limefikia hatima yake? Nisikia amina kubwa. Amen. Dondoo ya pili, mali, hekima na ukuu wa Sulaimani. Hiyo unapata kwenye hiyo ni dondoo ya pili, ambayo ni kuanzia mstari wa 13 mpaka 27. Lakini maeneo mengine utakayepata mambo hayo ni kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 mpaka 29. Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 mpaka 29. Lakini pia tuliona kwenye Mambo ya Nyakati wa pili sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 17. Kama nakumbuka, tuliona pale mwishoni mwa sura ya kwanza kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili ikiongelewa hekima na ukuu wa Sulaimani, lakini baada ya ile ndoto aliyeota. Ndoto ya tatu ni kifo cha Sulaimani, na hiyo pia ni kuanzia mstari wa 28 mpaka 31. Lakini taarifa hiyo pia kwa mapana inapatikana kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 42. Sasa hebu tuone kwa ufupi habari za Malkia wa Sheba. Alitoka wapi? Bila shaka Ethiopia. Lakini huyu Malkia mwanamke aliwaza nini mpaka akaamua kwenda kuangalia hekima Sulaimani? Bila shaka Yesu akaongea habari za Malkia wa Sheba, akasema kuwa yeye atakwenda kwa hukumu wa Israeli walioona aliye mkuu kuliko Sulaimani, lakini wakakataa kumsikiliza. Umeona sasa? Yesu akamwambia, je, mumekataa injili lakini wamepewa majirani zenu? Umeona, tumepewa jambo hili lakini bado watu waamini, kiasi kwamba wanawakweza sana Waisraeli. Waisraeli si wana wa ufalme tena. Waisraeli walikuwa ni mzaituni wa kweli, lakini taa ukweli walikatwa, na katika shina lao mzaituni mwitu, Mungu alikata mzaituni mtu akaja akaipandikiza katika shina ya mzaituni wa kweli. Wacha nikuambia kuwa unapoikata mti wa mwembe unaipanda kwenye ule mtu wa nini, wa mpera, kumbuke ya kuwa kinachotokea ni nini? Yenye matawi ndio inatoa kitu. Msamehe? Hapana. Lasha, Paulo anasema hivyo. Kama
alikataa mzaituni wa kweli. Ndio maana nasema hivi. Anayekudanganya tu hivi hivi ya kuwa usiposoma Biblia, usipokaa kwenye mapenzi ya Mungu utabarikiwa, huyo anakuunganisha na shetani. Baraka ya shetani ndio ziko simple hivyo. Baraka za Mungu lazima zifanyie kazi. Uaminifu wa Suleimani katika kumwabudu Mungu ndio kichochezi cha hekima, utajiri na ukuu wake. Nisikia amina kubwa. Amen. Unataka kubarikiwa? Amen. Unataka kubarikiwa? Amen. Neno la Mungu unalijua? Kama una neno la Mungu unaoishi maisha matakatifu, sahau baraka za Bwana. Baraka za Bwana ni ahadi zake kwetu, lakini akumbuke ya kuwa ahadi za Bwana kwetu zimeambatanishwa na maagizo ya Bwana kwetu. Ndio maana nasema hivi. Ukilishika neno la Mungu na kulitii na kuishi maisha matakatifu, hiyo ni hekima kama ya Suleimani, na zaidi ya Suleimani, Mungu atakupa ukuu kwa jina la Yesu. Hebu soma alafu tutapenda tuone huyu malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleimani alikuja ili amjaribu Suleimani kwa maswali na fungo huko Yerusalemu mwenyewe, na kwa mwenye wafuasi wengi na ngamia wachukua manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipofikiria Suleimani akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake, naye Suleimani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichiwa Suleimani. Umeona hii inaonyesha nini? Malkia wa Sheba alikuwa ni mtu wa mataifa, alafu alikuwa ni mwanamke. Hii inaonyesha kuwa Malkia wa Sheba, mwanamke katika ulimwengu wa kiroho inawakilisha kanisa. Ina maana katika utawala wa milenia, Yesu atakapokuwa amekaa pale Yerusalemu, ina maana kanisa litakwenda wapi? Litakwenda kuona nini? Kustajabika katika hekima ya yeye aliye ni mkuu kuliko Suleimani. Ndio maana maona Suleimani alikuwa ni mkuu na hekima, lakini Yesu alisemaje? Ya kuwa huyu Malkia wa Sheba alikwenda kuona hekima Suleimani, lakini akamwambia hivi, yuko hapa mkuu kuliko nani? Suleimani. Sema aliyekuwa mkuu kuliko Suleimani anakaa ndani yangu. Aliyekuwa mkuu kuliko Suleimani anakaa ndani yangu. Aliyekuwa na hekima kuliko ya Suleimani anakaa ndani yangu. Aliyekuwa na hekima kuliko ya Suleimani anakaa ndani yangu. Kama anakaa ndani yangu. Kama anakaa ndani yangu. Basi kuanzia leo. Basi kuanzia leo. Hekima ya hali ya juu. Hekima ya hali ya juu. Ianze kudhihirika kwangu. Ianze kudhihirika kwangu. Na ijenge ufalme wa Mungu. Ijenge ufalme wa Mungu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Lakini ianzie kwenye kusoma neno la Mungu na kuielewa na kuishi maisha matakatifu. Nasema hivi, baraka zako zi nje, lakini kama utakaa kwenye neno la Mungu, maana usipokaa kwenye neno la Mungu atakuonea. Kwani wewe una kitu? Unayo sana. Mtu mmoja amenichekesha sana. Watakatifu wa Bwana, huyu bwana ana siku ngapi hapa? Huyu bwana leo ni siku ya ngapi? Siku ya 20 ngapi? Karibu 25. Lakini tumemaliza maombi ya siku 21 na yule bwana. Ijumaa. Hasa mchungaji, yani mchungaji, mambo yamekuwa magumu kweli, hata kazi sipati. Nikamwambia, si ulikuwa tunakuombea, ulikuwa nafunguliwa Mungu ni Mungu atoa. Nikamwambia basi tuombe sasa leo tukimaliza kwa ajili ya kazi. Lakini nikamwambia Mungu anasema utarejeshwa kazini. Huyu bwana amesema alipotoka hapa, alipofika nyumbani, simu zikaanza kumiminika. Hata leo nitakiwa aende sijisogea. Lakini hata huko alipokuwa anafanya kazi ambayo nilimwambia, kaambiwa kapiga, watu wamepiga kura na anatakiwa kazini. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Lakini siku 20 utayari wa huyu bwana amependa Mungu mpaka kupitiliza, hata aliyemleta saa zingine anaweza atakamzidi. Lakini Mungu anatazama utayari wako. Mungu anakutumia kwa sababu I am ready. Mungu hawezi kutumia mtu ambaye yuko tayari. Mungu hawezi kutumia mtu ambaye ni mroho, anajua na kusema wakijua washirika wa Bwana mimi nitaweka uso wangu wapi? Sikufundishi hayo. Mimi nafundisha kila kitu. Hata mambo ambayo upati chuo cha Biblia. Nafundisha mimi. Nini? Nafanya kazi ya Mungu madam ni mchana.
Usiku nakuja ambao sitaweza fanya nini? Kazi. Yesu alisema hivyo. Na wewe ukipokea, nenda ukafundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ukifundisha Mungu atakubariki. Huyo bwana amesha katika uchanga wake ameshaleta watu wakapona. Walipopona ikazua balaa kule wanatafuta hatara. Lakini tumpigie Bwana makofi makubwa. Nasema hivi. Kama uwezi kupona hapa, if you can't meet God here, go somewhere where you can meet God. Kama uwezi kumpata Mungu hapa, nenda utakapokutana na Mungu, tukutane mbinguni wewe. Kama uwezi kuponywa hapa, kuna sehemu unaweza kuponywa, nenda ukaponywa huko. Ndiyo maana huyu bwana anapokea. Alipokea tangu siku ya kwanza, imetikiza Facebook huyo bwana, ndugu zake wote, bwana tumekuona huko. Kumbe alikuwa na wameongea mpaka kilugha. Alitaja jina la babu yake na mambo, sema yeye bwana mdogo. Imekuwaje tumekuona huko si nchi gani huo? Azaa bwana niko hapa baba bongo hapa hapa. Ni bongo eh. Imekuwaje tumekuona unakaa chini umevua na vest? Wewe mchungaji kakuvua na vest? Hali mimi sivyo watu wasi, lakini nilipokuwa namwambia yule bwana yeye ndiye aliyevua shati akatupa kula kadondoka chini. Lakini ile ilikuwa ni kuvua kila ambacho alikuwa amefanya nini? Alikuwa amevishwa ambao ni uchawi uliokuwa kwenye ukoo. Na ongea maana najua ndugu zake wanafuatilia. Na huyu bwana nyota yake ilikuwa inatoka kwenye uchawi. Ndio maana baba yake akampigia simu baada ya wiki moja ya kuwa bwana mwanangu bwana sikuoni. Unioneje wakati mimi nipo huku baba sile nimepiga simu. Sasa sikuoni mwana mdogo maenda wapi huko? Nasema hivi. Hata baba anahitaji kuja sipo kuja shauri yake. Kama haiwezi kutumika, yani sura yako haiwezi kutumika kwenye ule mkoba, kinachotakiwa ibebe mkoba ile kwa Dar es Salaam tuteketeze kwa moto nisikie makofi kwa ajili ya Bwana. Amen. Ndio dali. Mimi naweka wazi maana mwana mdogo inawezekana usiambie wale makaka zako. Unaweza usiwaeleze basi vizuri. Waambie bwana wao umeshapona na wataona wenyewe. Nasema hivi. Utayari wako. Utayari wako. Itafanya Mungu akutane na wewe. Mungu alikutana na Sulaimani alikuwa sasa. Sulaimani alitaka kukutana na Mungu. Akaomba moyo wa adili. Moyo wa adili ulipatikana kwenye kusoma Torati, kutawala watu katika mapenzi ya Mungu. Torati ilikuwa ndio katiba ya taifa la Israeli. So, jinsi ya kuongoza Waisraeli ilikuwa ni kupitia nini? Sheria ya Bwana ndio maana. Sheria ya Bwana ndio hii hapa. Mchungaji unajua nikisoma na sasa kizunguzungu. Somo usikie Kihindi na sio kizunguzungu wewe. Nikisama nisi yoni, sama mpako si yoni basi. Twende kwa jina la Yesu. Simuambie, naye malikia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyojenga na vyakula vya mezani mwake na kikao cha watumishi wake na usimamizi wao wa ngoja wake na mavazi yao na wanyeshaji wake na mavazi yao na daraja yake ya kupanda mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Roho yake ilizimia. Maona sasa. Bila shaka ukuu wa Yesu Kristo katika utawala milenium itawashangaza wengi. Wapo wafalme watakayetoka katika mataifa wakienda kule. Lakini Kristo atakuwa na wale walielala katika Kristo, walienyakuliwa na wale ambao walifanya nini? Wale ambao walijiokoa kwa kumkiri Kristo mpaka wakaoa katika kile kipindi cha dhiki kuu. Lakini kumbuka ya kuwa lazima ujiandae ili na wewe uje uwe pamoja na Kristo katika utawala wa milele. Ni amnisikie. Amina kubwa. Amen. Soma mpaka mstari wa 12. Hebu soma mstari wa 13 tuone kwa ufupi mali ya hekima na ukuu wa Sulaimani. Lakini kumbuka ya kuwa malkia wa Sheba yule alimpelekea Sulaimani mali, vitu vya thamani, lakini cha ajabu vitu alivyompa Sulaimani vimetolewa kipimo chako.
Lakini vitu alivyopewa na Suleimani haikutolewa kipimo chake. Kwa maana Suleimani alimpa malkia wa Seba vitu vingi kiasi kwamba visingeandikwa, yani hata thamani yake. Hii inaonyesha ya kuwa ni nini tutakachoweza kumpa Yesu. Anachotoa kwetu sisi ni zaidi. Ni kweli unaweza kumpa maisha. Ni kweli unaweza kutoa muda wako. Lakini mambo unayepata kutoka kwa Kristo haiwezi kuhesabika. Ndio maana kuna wakati mwingine wewe unasema tatizo lile kwa inakusumbuanga wewe. Wengine hawajui kama kichwa kilichokuwa kinamuuma kilishaka pona. Wengine mguu wako uliokuwa unachoma choma hapa kwenye paja ilishaondoka. Ukihesabu vitu ambavyo Mungu ametoa kwako, huwezi kuvihesabu. Ni vingi. Mambo Suleimani aliyempa malkia Seba isingeweza kuhesabika. Lakini gharama ya vitu alivyobeba malkia Saba ilihesabika. Ndio maana tunachomtolea Bwana inaweza kuhesabika. Yote tunamtolea Bwana, lakini tunamrejeshia vilivyo vya kwake, maana sisi ni waangalizi tu. Wewe ni mlinzi tu. Mimi ni mlinzi tu, lakini vyote ni vya nani? Vya Bwana. Wewe. Vyote ni vya Bwana. Amen. Wewe. Vyote ni vya Bwana. Amen. Haya, mimi nisiende huko. Bwana nisamee nisiende huko. Ehe. Basi uzani wa dhahabu uliofikia Suleimani mwaka mmoja ndio talanta 666 za dhahabu. Talanta iliyomfikia Suleimani ilikuwa ni talanta 666. Aha. Hebu tuambie habari za hii 666. Maana mchungaji, mbona 666 kwenye Biblia wakati tuliona kwenye Ufunuo sura ya 13. Tuliona hii 666 kwenye 13 Ufunuo sura ya 13. Imefuata nini huko kwenye Suleimani? Unapoona namba yoyote kwenye Biblia inayo maana, unaposhindwa kuelewa hapo, umeona mali ya Suleimani thamani yake ilikuwa ni talanta 666. Nisikilize. Hii inaonyesha kuwa mali ya Suleimani ilitoka nje sasa ya mapenzi ya Mungu. Maana namba 6 maana yake ni namba 6 ni namba pungufu na moja kwa namba 7. Namba 7 ni namba ya utimilifu. Ni namba ya ukamilifu. Ndio maana siku ya saba Bwana akaitakaza siku ya saba, akapumzika, akastarehe. Umeona? Akaitakaza, akapumzika, namba ya utimilifu. Lakini namba 6 ni namba pungufu ya 7 kwa moja. Namba 6 ni mwanadamu aliyeumbwa siku ya 6. Aliyeumbwa siku ya 6 ndio yule yule aliyeshindwa. Ndio maana unaposema namba 6 ni namba ya yule mwanadamu aliyeshindwa, inayowakilisha dhambi. So 6 mara 3 maana yake ni 6 mara 3 maana yake inawakilisha utatu nini? Utatu mchafu, inayowakilisha joka, alafu mnyama tokee katika bahari ambao ni nabii wa uongo, alafu na mnyama atokee katika inchi ambayo ni nani? Pinga Kristo. Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Hasa watakatifu wa Bwana. Huu ndio utatu mchafu. Ikiwa imeiga utatu mtakatifu ambayo ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So kumbuke ya kuwa ina maana Mungu alisemaje kuhusu mali? Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:16-17, Mungu alisema hivi: na mfalme atakayetawala taifa la Israeli asiwe na nini?
za kufanya wewe umwache Mungu, basi mimi naomba Mungu asikupe fedha. Amen. Amen. Kama fedha na wewe mtamtukuza Bwana, basi fedha ije kwa jina la Yesu. Amen. Mchungaji usinichafue. Watakatifu bwana, pesa ni habari zingine. Pesa. Mungu atakapokubariki endelea kuhubiri injili ya kweli. Amen. Hebu twende. Bali na ile walioleta wachuuzi na wafanyabiashara. Bila shaka, hebu soma mstari wa 28 tuone kifo cha Suleimani. Ningependa sana niende na sura ya 10. Wakamletea Suleimani farasi kutoka Misri na kutoka nchi zote. Basi mambo yake Suleimani aliyosalia ya kwanza na ya mwisho, je, hayakuandikwa katika kitabu cha Sarehe ya Nathani nabii, katika unabii wa Ahia Mshiloni, na katika maono ya Ido muonaji juu ya Yeroboamu mwana wa Nebati? Bila shaka, watakatifu Bwana, tunaona mwisho Suleimani hapo, lakini haijatolewa pale ambapo ukisoma katika ile sura ya 11 kitabu cha Wafalme wa kwanza, unaona kwanza Mungu anamwendea Suleimani na kumwambia kwa umeniacha nami nitaigharimu ufalme wako. Maona hayo yote hayaandikwa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Ndio maana Mambo ya Nyakati wa Pili imechaguliwa baadhi ya mambo yanayemtukuza Bwana na yangekuwa na tija katika maisha ya wale waliozaliwa kule utumwani Babeli. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, akili yako lazima ikae katika kujua mwandishi lengo lake ni nini. Ndio maana mambo mabaya yote yaliyofanywa na Daudi, habari za Absalom, habari za mfarakano, mtifano nani atakuwa mfalme badala ya Daudi, hayajaandikwa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Habari za uzinzi wa Suleimani, habari za wake zake wengi, habari za mambo mabaya hayajaandikwa. Yameandikwa mambo yanayemtukuza Bwana. Mungu ajitukuze katika maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ajitukuze kwa nafsi yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ajitukuze katika afya yako katika jina la Yesu. Amen. Nani mwenye swali? Nadhani naweza nikaenda sura ya 10 ama niishie hapo. Niishie hapo. Mimi ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth uliye hai. Mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu. Maana katika jina lako Bwana, umepita nasi Baba kwenye sura ya 8. Tukiona mambo ya ujenzi wa Suleimani, ujenzi wa Baba wa rehema, mambo mengine. Ujenzi Baba wa rehema, ya Baba wa rehema, miji mingine. Ulimbariki Bwana, maana hakika yake alikuwa mwaminifu kwa kubabudu wewe hapo mwanzoni mwa utawala wake. Lakini Bwana, baadaye Suleimani akaja akakuacha. Lakini kabla ya kuacha Baba, ulimpa uwezo mkubwa sana. Ulimbariki ukampa hekima, utajiri na ukuu. Maana Bwana alikuwa mwaminifu jinsi watakatifu wako wamekuwa waaminifu Baba wa rehema, kuhudhuria vipindi vyako Baba wa rehema, vya kuwafundisha Baba wa rehema neno lako. Baba, kuna wanayehitaji fedha, kuna wanayehitaji uponyaji wa afya, kuna wanayehitaji kuumbika nyota zao tena upya, kuna wanayehitaji Baba hatua zao, hatima zao Baba, vibali vyao Baba, hatua zao za kimafanikio kwa mamlaka jina la Yesu. Jinsi Suleimani akajenga miji mingine, akajenga katika maboma, na Baba akajenga miji ya Baba wa rehema, hazina yake Baba wa rehema, miji ya magari na utajiri wake. Lakini Baba, utajiri wa Suleimani ikamfanya akengeuke. Utajiri unayowafunulia watakatifu wake, Baba, isiwafanye wakengeuke. Baba, isiwafanye waache neno lako. Nami Baba wa rehema, kwa mamlaka uliyonipa ya Baba wa rehema, jina lako, waliopo hapa Baba wa rehema, ni kama ile miji aliyejenga Suleimani. Aliyajenga kwa ustadi wa hali ya juu, aliyajenga Baba kwa vitu vya gharama na ya thamani. Baba, tazama mwili wa mtu huyu Baba wa rehema, jinsi Yerusalemu ilivyojengwa vizuri na majengo yake kwa uwezesho wako Baba wa rehema. Ulipomwezesha Suleimani Baba wa rehema, mwili wake ujengeke tena upya kwa jina la Yesu, nafsi yake ijengeke,
roho yake ijengeke, mwili wake ujengeke, hatima yake ijengeke. Kwa mamlaka jina la Yesu, mapando yote yaliyepandwa na adui shetani, Baba, kwa mamlaka jina la Yesu, jinsi Suleimani akajenga Baba miji mingine, hata ile miji aliyempa Baba wa Rema mfalme wa Tiro Iram, Iram akazikataa, maana aliziita kaburi. Baba Suleimani akazipokea, maana alimbariki Bwana, akazijenga tena upya, akavijenga vizuri. Baba, hatua za mtu vijengeke vizuri. Baba wa rehema, mikono yake ijengeke upya. Baba, mapato yake. Baba, nafsi yake. Baba, roho yake. Baba, hatima yake. Baba, kibali chake. Wajenge tena upya, waumbe tena upya, umba muonekano wake tena upya, umba hatua zake tena upya, umba kibali chake tena upya. Mapando yote ya fedha zinazochukuliwa kupitia mazingira taka, ninaondoa kwa jina la Yesu. Kwa kutopata usingizi, Baba, wanayekosa usingizi usiku, Baba wa rehema, nafuatilia Baba usingizi inayepaa kwa damu ya Yesu. Ninafuatilia Baba mawazo yanayoletwa na shetani usiku, mtu anapoanza kulala, Baba, kwa ajili ya kukosa, Baba, kwa ajili ya kudaiwa, kwa damu ya Yesu nafuta madeni yote, maana Yesu aliyafuta pale katika mlima wa Golgotha. Kwa damu ya Yesu, mapando yote ya mabaya, kwa jina la Yesu ninang'oa, katika jina la Yesu ninang'oa, katika jina la Yesu. Na ule ukuu wa Suleimani, hekima yake, hatua zake, kwa damu ya Yesu, Baba wa rehema, mpaka Malkia wa Sheba akaamua kufunga safari kumwendea Baba Suleimani ili aone hekima yake, aone ukuu wake, aone utajiri wake. Na ni kweli akazimia Malkia wa Sheba, maana alikuta ni zaidi ya jinsi alivyosikia. Baba, ukuu wako uonekane katika nafsi yake, ukuu wako uonekane katika baba familia yake, ukuu wako uonekane katika kazi yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yanda baba kama na ya baba kama na mama indo kotone kemo na makama yanda baba kama ya baba baba nda kama indo kotona kama na makama ende bebe kemo na ma yanda baba kama na mama. Ukuu wa Suleimani, Baba, ukuu wa Yesu Kristo ionekane, Baba, kwenye uponyaji, ionekane kwenye pumzi yake, ionekane kwenye uhai wake, Baba wa rehema. Maana Suleimani alikuwa ni picha na taswira na kivuli cha Yesu Kristo na utawala, Baba wa milenia. Utawala huo, Baba wa rehema, ninaiweka kwenye nafsi, roho na mwili wa mtu, ninaiweka kwenye afya yake. Utawala wa Yesu Kristo, Baba utimilifu wa Baba ukuu, na utawala wa Suleimani, kwa mamlaka jina la Yesu, Baba ukuu wa Yesu Kristo ionekane kwenye mishipa, ionekane kwenye mifupa, ionekane kwenye Baba kichwa, ionekane kwenye nywele ya Baba wa kama na ma inda Baba kama na ma yanda kama na ma kama mishipa, Baba, yumbike tena upya yanda Baba kama na ma na ma mifupa yumbike tena upya ya Baba banda kama na ma indo kotone kemo na ma kama yanda kama na ma kama na ma. Mapando yote yawezekana walikujenga kama kaburi na kutoa kuwa kaburi, maana miji iliyokuwa ni kaburi, bila shaka Suleimani aliyepokea tena kutoka mkononi mwa Hiram mfalme wa Tiro, naye akazijenga tena upya. Jengeka tena upya, jengeka tena upya, ufahamu wako jengeke tena upya, afya yako jengeke tena upya, hatima yako jengeke tena upya, mwili wako jengeke tena upya, kibali chako jengeke tena upya, kwa mamlaka jina la Yesu. Na Baba mwezo wa yote, ninawaamsha tena kutoka kwenye usingizi wa mtu na kiroho, waliyechukuliwa tima, waliyechukuliwa nyota, Baba, waliyechukua na waachia. Maana Yesu akasema, wapendeni maadui zenu na kuombea mema wanayowauzi, na msishindane na watu waovu. Maana mtu akichukua kanzu na choo mwachie. Aliyechukua kanzu nimemwachia choo, aliyechukua uzima nimemwachia uhai, aliyechukua tumbo la uzazi nimemwachia tumbo la chakula, aliyechukua mkono wako nimemwachia na hatua zako, aliyechukua uzima wako nimemwachia na viungo vyako, aliyechukua muonekano wako na kibali, machozi aliyetoka imedhihirika ya kuwa wewe umedhihirika uliyemtesa mama huyu, iwe ni mwisho wako. Machozi haya imetoka na mzigo uliyemtwika, na kwa jina la Yesu
wote nawarudisha katika asili ya uumbaji. Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, naye akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho juu ya jicho hai na kila alichofanya kilikuwa ni chema. Akawabarikia akasema, wazaane na kuongezeka na kujaza nchi, uzae kiroho, uzae kimwili, uzae kipapa, uzae kimafanikio, uzae kiafya kwa jina la Yesu. Nami natangaza ukuu wa Bwana, nami natangaza ukuu wa Bwana, jinsi tulivyoona ukuu, utajiri na hekima ya Sulaimani kwenye sura ya 8 na 9, ukuu wa Sulaimani. Na Baba wa rehema, natukuza jina lako, maana tumeona Baba kifo cha Sulaimani kwenye mwisho wa sura ya 9. Ninaamrisha Baba mauti ya laana, mauti ya mabaya, mauti ya magonjwa, mauti ya balaa, mauti ya nuksi, mauti ya kukosa kazi, mauti ya kutokuonekana, mauti ya vifungo vyote, mauti ya vifuniko vyote, mauti ya maumivu yote, mauti ya laana zote, mauti ya mabaya aliyepangwa kinyume naye mwakao, na yazika kama Sulaimani alivyokufa na kuzikwa katika mji mtakatifu, eneo hili mtakatifu. Nazika mabaya yako yote, jinsi Sulaimani alivyojikwa kwenye mji mtakatifu, katika mji huu mtakatifu ulipokalia. Ninazika laana zote, ninazika kila uchawi, ninazika kila uchawi. Uchawi umezikwa kwa dada huyo, chawi umezikwa, maumivu nazika, kutopata usingizi nazika, uzito nazika, laana nazika, mabaya nazika. Baba, kila kitu kizikwe sasa, jinsi Sulaimani alivyokuwa na kuzikwa. Yanda Baba kama na makaa, ya Baba kama na manana, ya Baba Baba na kama, enda kama na mashandu nama, eto na makama, ya Baba kama, inda Baba kama na ma, ende kemo na makama, yanda Baba kama na ma, indo koto ne kemo na ma, ya Baba Baba na kama na manana, ende kemo na makama na manana, vifungo vilivyokaa nje na vikusanya vyote kwa damu ya Yesu, vinavyokulaza, vinavyobadilisha macho yako. Unaona mauzauza macho yako, mabaya aliyekaa kwenye macho, na yazika kwa jina la Yesu, na yazika kwa jina la Yesu, zika kwa jina la Yesu, zika kwa jina la Yesu, ninazika kwa jina la Yesu, ninazika kwa jina la Yesu, ninazika kwa jina la Yesu. Nazika mabaya yote kwenye mji mtakatifu, walipozikwa wafalme zote, wafalme wa giza wote, waliyetawala maisha yako, waliyetawala tuma yako, waliyetawala uhai wako, waliyetawala ndoa yako, waliyetawala mwili wako, ninayazika katika mahali patakatifu. Zika kwa jina la Yesu, zika kwa jina la Yesu, zika kwa jina la Yesu. Kilichokaa kwenye tumbo kilichokutesa miaka mingi, tumbo ile kusumbua wakati wa siku zako, naizika kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya za mahusiano ndotoni, nazika kwa jina la Yesu. Kichwa kinachouma, nazika kwa jina la Yesu. Roho zote chafu, kwa mamlaka jina la Yesu, ninazika. Hata aliyewekwa kwa watoto, nazika. Nazika kila roho, ninazika, ninazika kwa jina la Yesu, ninazika kwa jina la Yesu, ninazika kwa jina la Yesu, ninazika kwa jina la Yesu. Na Baba, natangaza ukuu wako, imtamie nafsi niliona mwili, itamie hatua zake, ale chakula chake na kushiba, anywe maji na kiukata. Na jina lako litukuzwe Baba, jinsi jina lako lilivyotukuzwa katika Yerusalemu na katika Israeli yote, na katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Basi, bila shaka kwa msaada wa Bwana tumeenda hizo sura mbili, na Bwana ameweza kutusaidia kwenda namna hiyo. Jipe moyo mkuu, paka na gota sura ya 36, nitavuta kweli kweli. Nikimaliza kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, watakatifu wa Bwana, tutajifunza neno la Mungu tu. Mimi naamini kabisa utakuwa umekuwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa.